7 unayosikiliza sasa hivi msikilizaji, ukiwa katika maeneo ya Nairobi, ukiwa katika maeneo ya Webuye 95.9, ukiwa katika maeneo ya Western kote kule unatupata kwa njia safi kabisa. Ukiwa kwetu Kisumu Dala 105.3 kabisa, watu wa nyumbani wananiambia wananipata kabisa. It's a beautiful Friday morning msikilizaji katika radio Maisha Bado 2.7. Mr. V Soldier ndio wimbo ambao unaondoka hewani, nakwambia kwamba lazima nifike, lazima nishinde. And talking about kushinda, leo ndio ile siku msikilizaji ambapo mmoja wa Wakenya waliokuwa na shiriki katika Saka Chapa anaingia katika grand draw na anajishindia a million Kenya shillings. Alex Mokadeu. Niki Esha pata 1 million Kenya shillings. Yes. Yes. 1 million. Ndio. Nakwambia. Ndio. Immediately ninapegewa simu. Ndio. Ati oh mseja lasi mwenyewe. Ndio. 1 million shillings ni yako. Kabisa. Na waweka kwenye kitu inaitwa old. Aha. Old. Aha. Nafanya kitu inaitwa ad call. Ndio. Conference call. Kabisa. Kenya Airways. Ndio. Muna enda Brazil sangapi? Nataka kwenda kukula rana kina Ali Andrew. Na kina Luis. Luis Suarez. Asi Suarez, niko Luis nani. Suarez ni wewe. Mshamba Zebedeo. Ndio mimi. Umesimama umeketi? Nimesimama. Kaa chini mshamba. Nimekaa chini hata nimeweka mkono kwa kitoko. Umeshindana katika Saka Chapa? Yes, nilishindana. Ulituma SMS? Kwa wingi yani hata kusimama imeishia huko sasa. Maishani umewahi kushinda shilingi 10,000? Aha, mingi ni 1,000. Umewahi kushinda 50,000 shillings? Ah, huko umeenda sana. 100,000? Ai, hiyo utanichanganya kabisa. Nusu milioni? Ai, sasa tunasomeanga kwa kaseti. Milioni je? Ai, yale hiyo sasa. Jalango. Mshamba Zebedeo. Yes, jalango. Mshamba Zebedeo. Jalango. Mshamba Zebedeo. Nimekuita mara ngapi? Niko adi? Nimekuita mara ngapi? Mara 3. Ah, kabisa. Mshamba Zebedeo. Jalango. Umeshawahi kuja Nairobi? Sijawahi, nasomanga tu kwa kaseti. Basi funga safari ambayo inakuleta hadi Radio Maisha, kwa sababu wewe ndio mshindi wetu wa 1 million Kenya shilling. Mshamba! Fanya hivi mshamba. Yes. Kata simu, usikate simu. Nikikata simu ndaongeache na wewe. Usikate simu, unaambiwa utakuja kuichukua pesa namna gani, sawa? Asante, nitajikiria. Endelea kusikiza Radio Maisha. Hapo tuwezi toka, nikipata mtoto ametoa nina mkonga. Unabisha! Na ujanja mtu unaibia na kila mtu baka harai Mungu mwacha ndio huyu war. Yes, 0723 Sigas 95. Hello. Yes, nilikuwa nasema hivi, ambia Jifa wache hiyo tabia yake mbaya mbaya, asiongee vibaya sababu amekula pesa ya CDF. Yes. Mimi tukuja hata hii momanye sijabata mbaga. Sa lakini takutano tu kama tuko hai. Hakuna shida. Ai, my brasha, unanuga mudamo na uko kwa simu. War Americans. Na ukitoka nje? Hai, wene haturguba.
Haya, wacha nende besa hata maansi kugatiga. Haya, wacha tabikia wewe nikifiga. Hii ni gola bogus. Haya, bye. Haya, mutu nanuka modomo na nesimu. Bishop! Yeah? Hata nilikuwa nakutafuta. Yeah, yes. Sasa unaongelesha millionaire. What about Moshamba? Yes. Umeanza kutumia moshi? Mimi si wewe ndio uliniambia mambo ya reto maisha. Yeah. Mambo ya kushinda 1 million uh-huh. kwenye saka chapa. Hey. Alex Achalangu wamenituangia simu, wananiambia mimi ndio millionaire. Wewe? Yes. Millionaire. Hauko serious? Yes! Hauko serious? Millionaire! Yeah. Mimi ni millionaire! Si wewe! Ni mimi! Yes! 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 Millionaire! Millionaire! Yes! Nani anatuambia kitu hapa? Hakuna! What is he? Nani? What is he? Millionaire! Millionaire! Mimi ni millionaire! Millionaire, unaongelesha millionaire! Twende! Millionaire! Twende nipange safari sasa! Mimi ni millionaire! Sisi! Twende! Wewe nani? Wewe rudi kwa Kisiagi. Bishop, daktari. Chambo sana. Yes. Unajua wewe ni mtu wa parafia, unaangalia maslahi hapa. Usio Kisiagi huyo kijana namna hiyo. Huyu sasa ni milionea. Haya. Hey. Son-in-law? Yeah. Millionaire? Yeah. Asante sana bwana. Eh? Son-in-law? Simuneza mkakaribia tachai bwana. Ah, asante. Talk to bwana. Tuna appetite. Ah. Son-in-law, thank you, please. Unasikianga hii mambo ya reto maisha ya kupatia na milioni? Ya kupatia na milioni? Ay. Son-in-law, umefaulu. Karibu sana. Wacha nikuambie. Huyu sasa chami yetu tumekuambia umasikini kwa heli. Tuneza sasa takuongea mambo ya harusi sasa. Yeah. Nikitoka tu Nairobi. Uh-huh. Nikuche na mihela na mipesa uh-huh. yangu. Si nitakuja tufanye mpango. Yeah. Usichelewe. Yes. Sele, umefaulu. Mwag. Yeah. Mwag tena. Hiyo imetosha. Ah, ya mwisho kitoko. Ai. Sasa iko na maana hii. Hatuna wakati. Huyu kichana lazima safari. Yes. Nasichelewe. Yeah. Nikiruti tu. Millionaire. Ai. Asante sana. Yeah. Hata chai kidogo? Ah, hata hatuna appetite. Ai. Seriously. Bas. Hata ya mwisho. Ingine ya mwisho. Bas. Ai. Sile. Usinipepe kwa hivyo. Hapo ulifaulu. Ah, wewe ni mzito. Nairobi yani na watu wengi ni kama wanaenda maandamano. Hey, baye. Manyumba kupwa tu. Boys. Na watu ni kama wataka kunisali. Hey, na hii ni tramu ama ni nyumba? Nairobi. Go. Hello. Yes, Mumanyi. Amefika? Hey!
Uko wapi? Niko karibu na hii kuna nyumba inakani kama pipe ya maji. Alafu pia kuna parapara ya kuenda ni kama inaenda mtoni. Kuna makari, watu wanapita pita hapa. Naulisha, hapa mahali umekaa iko duka karibu? Mahali niko karibu na umu chamaa na kochoa. Na hata naipu. Watu wanampikia tu mapicha na yeye anayekochoa hapa. Kwani Nairobi hakuna kichaka ya watu kusaidia? Hakuna mtu anakochoa Nairobi. Watu wakochoa yovi yovi Nairobi. Ulisha mtu huko karibu na yeye hapo. Hakuambia huko wapi? Boss. Hapa ni wapi? Na kuulisa hapa ni wapi? Hey, boss, yes. Nisaidie. Yeah. Unamuulisa hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Boss, huu ni bubu. Nasangesema hivyo? Hapa huko kwa statue ya Tom Mboya. Si statue? Statue ya Tom Mboya. Wanasema niko statue Tom Mboya. Haiti kwa statue ya Tom Mboya? Simama hapa? Na usisonge hata dakika moja nakuja. Wacha na kungoja tu hapa. Ningoja hapa. Bye. Lakini huu mamanye inaonekana atakaa sana. Wacha nituange raundi kitoko, nichuechue town ndio nikienda nyumbani niko na story ya kusema. Sasa nitaanzia wapi? Halo mumanye. Halo. Umemupata mshamba? Amefika. Lakini nimepigia simu ameniambia ati yako hapa karibu na sitaji ya Tom Mboya. Nimefika hapo na mungoja tu au wasia yuko. Si umupigie simu? Sasa ananiambia ati amesonga ameenda kununua njugu. Wewe mtafute tu utamupata tu. Huyo kijana amenipatia stress mpaka nimekuwa na ulcers kwa meno. Unajua huyu kijana? Akitoka kwa Radio Maisha, hiyo pesa ameenda kuchukua huko. Atakukawia ka kitu kidogo. Haya. Wacha naenda kumtafuta. Pose. Unausa nini hapa? Ice cream. Yeah. Oh, basi uniundie kwa moja. Nani pesa ngapi? Nausa 100 kwa koni moja. Niweke. Hey, hapa Nairobi watu yani wako na vituko. Hapa watu wako na sarakasi. Watu wanakuja tu wanalala hapa siku nzima. Hapa mtu akiwa na stress yake kutoka kwake, nakuja analala hapa kama bedroom na relax siku zinaisha anaenda kwake. karibu ice cream. Okay. Yeah. So unasema ni 100? Ni 100. Sikio nimepaki kona ngapi? Ni 100. Asante. Okay. Yeah. Boss. Yes sir. Kitu ni baridi sana. Hakuna moto? Wewe ni mshamba aje bwana. Hii kitu inakuanga baridi namna hiyo. Inakuanga hivyo. Wacha niweke hapa ishike moto kitoko. Sawa lakini itayeyuka haya mwagi. Hakuna, nitarutia. Yeah. Wacha narutia tu saisi. Wacha shike huko moto. Acha nikaa hapa ningoje huyu mamaye.
Hello? Hello? Wacha ujinga bwana, nakupigia simu, nakupigia simu na kumbe umekaa hapa. Yaani umekaa hapa kama malenga ni wewe na ndo na kocha. Unajifanya malenga, si uliniambia umevaa kofia ya yellow. Kofia sika hapa ndani kwa paki. Unawekaji kwa paki na ndio ulinipatia ya kukutafuta, kucha hapa tuende. Sasa ningechuache. Bora leo magamaga kucha hapa. Tumaliza vitu zako. Mamanyi wewe pia saa singine una. Bora alikuita mshamba alikuwa wao ni mshamba kwa hiyo magamaga. Wewe ni mjinga, wewe ni mjinga, you are very useless. Nene una nini hapa? Hey, boss. Sama. Apari elio? Wa mzuri. Unaesa chua ule mtu yuko na remote ili tifinta kuweka KTN. TV gani? Hii hapa. Wewe ni mshamba namna gani? Hizo TV? Una remote? Na sinchi nangu ni mshamba. Ah, hata kunisumbua. Halo? Pole, kuna mtu ananisumbua hapa. Wewe wenda. Eh. Na Nairobi watu wakali. Acha tu niendelee kuona. Halo. Wako mchembe unajua unaniona mimi ni mjinga huko wapi? Ah, ni niko hapa kwa kutifi kukupwa. Wapi? Kutifi kukupwa ni inanifurahisha mapicha zinape. Wako mchembe fanya hivi. Buka kuja paka hapa kwa magari 111. Eh, 111 kuja paka hapa. Magari 111. Eh, kuja. Ah, 111. Hiyo nzuri. Hiyo rais alikuja kwangu na microwave anasema yeti ni TV bali kanunua anataka kujenga Mombasa wamemtia shule huyu bwana kaka mambo yake wale Mungu mmoja huyu kijana atanimalisha yani kila Hello wewe kwa mchamba wacha nikwambie kitu moja unafanya nikusika vipoko nikuchape paka sasa uko wapi? Eh nimehesabu nimefika 76. Mapasi 76 ndio simepita. Aje unahesabu? Unahesabu gari umefika 7. Siko kuambia uhesabu gari nilikwambia ukuje kwa stage ya gari namba 11. No 111. Sasa huyu ni mtu unaweza kusema ni mtu wa maini ndogo. Yaani mshamba. Yaani Mzamba, unajua vile unajifanya kupotea, utapoteza ile pesa ya radio maisha. Unajua? Fanya hivi. Simama hapo mahali umesimama. Usichonge hata inchi moja, hata inchi mbili. Unasikia? Eh, nitakungoja. Eh, bye. Eh. Nakuja hapo. Radio magamaga shura. Tueleze kwa ufupi kuhusiana na shindano hili la mauzo ambalo Radio Maisha imekuwa ikiendesha. Shindano la Saka Chapa limekuwa kwa wiki 10 na tumekuwa tukipata washindi wa 100,000 kila wiki. Lakini mwisho wa shindano tumepata mshindi wa shilingi milioni 1 na tunampongeza sana bwana Mshamba kwa kujishindia milioni 1. Hapo mwongea vizuri. Asante sana. Asante. Hii yote ni yangu. Milioni moja yote hii. Yote hii. Yote. Ani salamie tena. Asante. Asante. Yote umeangukia. Bwana Mshamba, unahisi vipi baada ya kupokea pesa hizi zote? Nimechanganyikiwa. Na hizi pesa je, unapania kufanyia kazi gani? Sijui. Kusema kweli sijui. Lakini Momanyi na Bishop watanisaidia kuchua. Na je, maishani mwako umewahi kushinda pesa kama hizi? Milioni moja. Mimi nishashinda tu shilingi 1,000 kwa eating competition. Asante Radio Maisha. Asante. Hey.
Watu mjinga wewe, ni nini wewe? Nini? Biashara hapa. Kai. Kwani ilikuwa ni ndoto? Hata ujinga wewe. Ah, baye. Hai. Na sinike paki tu kwa hiyo ndoto.